Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais Daktari William Samoei Ruto, wajumbe wenzangu ambao nimeona hapa, Mheshimiwa Didmas Barasa wa Kimilili ndio huyu hapa. Nimeona mheshimiwa wa heshima sana ambaye ni mrefu katika Eastern Central Africa, Mheshimiwa Dan Wanyama ndio huyo hapo. Nimeona mheshimiwa Meja John Koi Waluke. Ndume Asirisia ndio hii hapa. Nimeona wajumbe wengi sana. Nimeona mheshimiwa Mwambu Mabonga. Oh! Nimeona rafiki wangu wa heshima mheshimiwa Boni Halwale. Ndio huyo wako. Aki ya Mungu. Wacha niwaambie. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimeona rafiki yangu hapa mwenye nilikaranga katika kura yenye iliyopita, Mheshimiwa Kakai. Lakini mimi naheshimu Kakai sana. Kakai, wewe panda hapa juu. Panda hapa juu. Bas. Bas. Sawa sawa. Sorry. Bandu basa mulembe. Mulembe swa. Mulembe mia. Enywe mulabona nano. Jioni hii mukiona Majimbo Kalasinga amepatikana hapa jioni hii, na mmeona Evans Kakai hapa, Kabuchai, mambo imekwisha sasa. Kwisha sasa. Kwisha. Kuisha. Kuisha. Na jambo la mwisho, Naibu wa Rais, sisi hapa Chwele ana Bungoma, wewe na sisi Naibu wa Rais Dr. William Samoei Ruto, I am addressing this one. Oh yes. Oh yes.